Katika kutengeneza hizi kashata za chocolate ama chocolate rahisi, tutatumia sukari kikombe kimoja na nusu. Utatumia Blue Band kijiko kimoja. Italeta kiarufu fulani hivi na ladha nzuri. Nitatumia pia maziwa, fresh milk, kikombe kimoja na nusu. Nitakuwa na maziwa ya unga pia, vikombe viwili na nusu. Pamoja na cocoa powder, vijiko viwili vikubwa vya chakula, na nimetumia hiyo ivory cocoa powder. Ni nzuri sana. Baada hapo sasa nitaweka chombo changu ama sufuria yako kichochote jikoni. Afu nitaweka sasa yale maziwa. Baada ya kuweka maziwa, utaweka na sukari. Afu utaanza sasa kuchanganya vizuri. Sukari yeyuke vizuri. Afu itakuwa inachemka sasa hivyo. Muona hapo inavyoanza kuchemka, vimapovu vyake vinakuwa vidogo vidogo. Utaacha iendelee sasa kuendelea kuchemka hivyo. Mpaka pale mapovu yake utakavyoona yanaanza kuwa makubwa hivyo, yanakuwa makubwa, sio yanaanza yanakuwa makubwa, yanakuwa pia inakuwa inanatanata, rangi pia inakuwa imeiva, inakolea yani kama mnavyoona hapo, akisha inakuwa inanatanata. Afu utachukua sasa ile blue band yako kijiko kimoja, utaiweka, utachanganyia mpaka pale itakapoyayuka yote kama mnavyoona hapo. Baada hapo sasa nitachukua yale maziwa yangu ya unga, utakuwa unaweka kidogo kidogo kukikoroga. Jitahidi uwe unakoroga vizuri ili make zitafungana, ili zisifungane. Kama utakuwa na kifaa kama hicho unachokorogea pia ni vizuri, kwa sababu itasaidia yani ifanye kwamba maziwa yasifungane fungane hapo. Utakuwa unakoroga vizuri mpaka pale utakapona mafundo fundo yote yameachia, imekuwa smooth yani hivyo. Jitahidi hapo katika hapo moto usiwe mkali sana. Afu teka ile cocoa powder yako sasa. Utaendelea kuchanganya hivyo vizuri. Pia cocoa powder ina tabia kufukwa na kufunga sana. Kwa hiyo utakuwa unachanganya vizuri ili isiwe na mafundo yoyote. Moto akisha hapa sio mkali sana. Tendelea kuchanganya hivyo. Tayari kama unavyoona hapo sasa mchanganyiko wako uko tayari. Utachukua sahani ama sinia tofauti pembeni, utaweka blue band ili isishikie. Ama unaweza ukatumia video vyote vya kuweka shapes kama ni love ama visquare vidogo vidogo, hii chocolate yako itoke kwenye shape ambayo unataka wewe itoke hivyo yani. Mimi nakuwa mchanganyiko unaweza ukaweka sehemu yoyote, unaweza ukaweka kwenye vile video hata vya, hakikisha ni hata vile video vya barafu ya vya ice cubes, unaweza ukaweka kwenye vi container vidogo vidogo. Kama unataka shape ya square, kama una vile video vya love unaweza ukaweka, kama hauna pia, kama unaoona hapo unaonyesha kwenye sufuria jinsi ilivyokuwa imeganda haraka hivyo. Baada ya hapo kama dakika 3 utaanza sasa kuweka mistari kama unavyo, kama tunavyofanya kashata. Sema hii hata ikikauka inakuwa bado ni laini kama mnavyoiona hapo. Sasa nitaonyesha njia nyingine ndio hivyo hapo. Kama mnavyoona hapo nimeweka kwenye video vya round vidogo vidogo, nimeweka kwenye container cha square, nimeweka kwenye iko kidude cha love kutengeneza vishape vyote vile utakavyopenda. Utaacha kwa muda wa dakika 45 ama dakika hata lisali moja mpaka hapo utakapona imekauka yani. Baada hapo utaiweka sasa kwenye sahani, utavitoa tu vizuri utaweka kwenye sahani.
chocolate zako ziko tayari, kama ndio unataka kuzita kashata za chocolate ziko tayari. Hizi pia unaweza ukatumia kwenye kupambia keki, kama utakwenda kununua chocolate za bei ghali unaweza ukatumia tu hizi hapa, ni sawa tu, creativity yako. Asante sana kuangalia video hii, tutakutana tena wiki ijayo, bye.